So kuna dem mwenye alikuwa na chapo Saudi Arabia, kuna Mkenya mwanadada alikuwa na chapo Saudi Arabia, alikuwa anateswa. So marafiki zake wakanitafuta, wakaniambia, chairman, kuna msichana ambaye anateswa Saudi Arabia. Na mimi kama chairman nikawaambia wanitumie namba ya huyo msichana. Huyo msichana akanitumia namba ya boss wake, na tukaanza communication na boss wake. And then boss wake akakuwa ni mgumu. Si unajua tu kuna Waarabu ambao ni kichwa ngumu, ni kichwa malenge, hawatakai kusikia, wako ignorant, unajua. So huyo Mwarabu hakutaka kucooperate. So mimi kama chairman ikabidi nicheze kama mimi. Kuna account hapo kwa Facebook, ha? Ukienda kwa Facebook kuna account inajiita Kenyans Gulf Chairman. Iko na followers saizi karibu 72,000 followers. So ikabidi nikaenda pale nikacheza kama mimi, nikapost namba hiyo Mwarabu pale, nikapost picha hiyo dem. Unaona venye alikuwa amechapwa? Hizo ni bruises hizo ziko hapo kwa mkono. Hizo ni alama za viboko. Alikuwa amechapwa hivyo. So nikaenda pale kwa Facebook page ya hiyo Kenyans Gulf Chairman, hiyo account, nikapost hapo, nikapost namba hiyo Mwarabu hapo, na nikaambia Wakenya wote ambao wako Gulf na wale ambao wako Kenya wanapenda watu wa Gulf, huwa wanatusupport. Sisi wote tu text hiyo Mwarabu, tumwambie kwamba aache kutesa hiyo dem na amrelease, arudi Kenya immediately. Na good news ni kwamba leo msichana amesafiri kwenda Kenya, na actually in the next like 6 or 5 hours msichana atakuwa nyumbani na familia yake. I'm so grateful kwa wale watu wote ambao walichangamka kutext hiyo Mwarabu. Actually nilikuwa naambiwa, you know, the intelligence have it that huyo Mwarabu venye alianza kutextiwa alikuwa anajikojolea kwa kantura. Sasa hii ndio the new trend. Hii ndio the new trend. Lazima sisi wenyewe tukuje pamoja, tusapotiane. Tukikaa tungoje government tusupport, tutakufa, tutaendelea kuteswa. So lazima sisi wenyewe tukuje pamoja, okay, tujisupport. Na umoja ni nguvu. I'm telling you, umoja ni nguvu. So kama uko Saudi Arabia, uko Bahrain, uko Qatar, uko Dubai, na mdosi wako anakutesa, anakuchapa, nitumie evidence, nitumie picha venye umechapwa ama ukilia, nitumie namba hiyo mdosi wako. Alafu tunacheza kisisi, tunaweka pale kwa Facebook, anatextiwa na kila mtu. Kama umemaliza contract, mdosi wako amekufungia, hataki uende nyumbani.